Hello guys, karibuni tena kwenye channel yetu pendwa ya Precious Tifa Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono bomba inayotrend kwa mwaka 2023. Na leo katika channel yetu nimewaandalieni aina ya magauni ya vitenge ambayo yanatrend kwa mwaka 2023. Na magauni ambayo nimewaandalieni siku ya leo ni magauni ambayo anaweza kuvaa mkubwa ama anaweza kuvaa mtoto na akapendeza sana. Na ni magauni ambayo unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza sana. Kabla ya kuendelea mbele, ningependa kwanza ubonyeze hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya vizuri, maana utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu pale zinapoingia. Pia unaweza kushare, unaweza kulike, unaweza kucomment. Ila ukicomment itakuwa ni vizuri zaidi. Ukiweka vikopa kopa itakuwa ni vizuri zaidi, maana itaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalieni. Comment nyingi na ambazo comment zinaweza kunisaidia mimi kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalieni na kuwaletea. Yes, sasa tusipoteze muda, tuende moja kwa moja tukajionee aina ya mishono gauni ambayo yanatrend kwa mwaka 2023. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo yanatrend kwa mwaka 2023, kama gauni la design hilo ambalo lina rangi mbili tofauti, lina mifuko, ni gauni zuri, hata yeye pia unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Ama unaweza kushona gauni kama hilo, ukaweka na kitambaa plain kwa juu, ukafunga na kitambaa kwa juu na ukapendeza na unaweza kuvaa kwa wakati wowote. Unaweza pia kushona nguo kama hiyo ya solo, ama wengi hupenda huita magauni ya mwamvuli, kifua wazi na mikono wazi. Ni gauni nzuri na unapendeza sana, hata wewe pia unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Ama unaweza kushona nguo yako kama hiyo, ukafunga na mkanda kwa juu. Hiyo ni nguo ambayo iko kama mfano wa koti, ambayo unaweza kufunga mkanda ama usifunge mkanda kama hivyo tunavyoiona hapo, ameachia wazi. Ni gauni nzuri na wewe pia unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Ama unaweza kushona nguo yako simple kama hiyo, ukavalia na kilemba chako kwa juu na ukapendeza, na unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza sana. Unaweza pia usiamua kushona gauni, lakini pia kama kushona sketi na blouse kama hiyo tunayoiona iliyopita ya mikono mirefu, ni nguo nzuri na mpendeza sana, na wewe pia unaweza kushona na ukapendeza sana. Ama unaweza kushona nguo yako simple kama hiyo ya mikono mirefu lakini sio sana, kama hiyo tunayoiona ni nguo nzuri na mpendeza sana. Ama unaweza kushona nguo kama hiyo ukachanganya na kitambaa chako cha plain, ukapendeza, ukafunga na kilemba chako kwa juu na ukapendeza sana. Unaweza pia kushona nguo kama hiyo ambayo mkamechi watu watatu mkapendeza, na mnaweza kutokea mahali popote na mkapendeza sana. Ama unaweza kushona nguo yako kama hiyo ambayo tunaiona ina imevusha marinda juu pamoja na chini, na mikono yake mirefu, ni nguo nzuri na upendeza sana, na hata pia unaweza kushona na ukapendeza sana. Ama unaweza kushona nguo kama hiyo ambayo tunaiona ambayo imekaa kama mfano wa boxi kwa juu, mikono yake mirefu, ukafunga na kilemba chako kwa juu na ukapendeza sana. Unaweza pia kushona nguo ya mikono mirefu kama hiyo, nguo ya tight, ukabeba na pochi yako, ukafunga na kilemba kwa juu na ukapendeza sana. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo unaweza kushona na ukapendeza sana, kama huu ambao tunauona umewekewa marembo juu pamoja na mikononi, ni gauni nzuri na yeye pia unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Unaweza pia kusiamua kushona magauni, lakini pia kama kushona sketi na blouse kama hiyo tunayoiona iliyopita, ni nguo nzuri na yeye pia unaweza kuvaa na ukapendeza, na unaweza kuvaa kwa wakati wowote. Ama unaweza kushona nguo yako kama hiyo ambayo tunaiona, ukafunga na kilemba chako kwa juu ama mtandio kwa juu na ukapendeza, na unaweza kuvaa kwa wakati wowote. Ama unaweza kushona nguo kama hiyo ambayo ni sketi na blouse, mikono yako mirefu, ukavaa na kilemba kwa juu na ukapendeza sana, na unaweza kutoka kwa una ukapendeza sana, na unaweza kutoka ukaenda sehemu yoyote. Ama unaweza kushona nguo yako kama hiyo ya kiungo kama hiyo, ambayo mbele inaweza kuwa kama hivyo na nyuma inaweza kuwa kama hivyo ambavyo tunavyoiona, na ukafunga na kilemba kwa juu na ukapendeza, na unaweza kuvaa kwa wakati wowote. Unaweza pia kushona nguo kama hiyo ambayo ina mpasuo
kwa mbele mipasto ya kumiwili, ukaidarizi shingoni pamoja na chini, na ukapendeza na unaweza kuvaa kwa wakati wote na ukapendeza sana. Ama unaweza kushona nguo kama hiyo, ukachanganyia na kitamba plain, mikono yake mikubwa, na ukapendeza na unaweza kuvaa kwa wakati wote na ukapendeza sana. Sio lazima kushona magauni katika vitenge, lakini pia unaweza kushona jumpsuit kama hiyo ambayo tunaiona, amechanganyia na kitamba cheupe kwa juu, ni nguo nzuri na yeye pia unaweza kuvaa na ukapendeza. Vitenge vinapendeza sana ukivaa, ukimatch na kitambaa plain kama hiko tunachoiona. Ni gauni simple na mimatch na kitambaa plain, ni gauni nzuri na yeye pia unaweza kushona na ukapendeza sana. Na sio lazima kushona kitenge kirefu, lakini pia unaweza kushona kitenge kifupi kama hiko, ukaweka na mifuko. Gauni lako simple unaweza kuvaa na ukapendeza sana, unaweza kutokea mahali kokote. Ama unaweza kushona nguo yako simple kama hiyo, ambayo ni sketi na blouse, mbele ikiwa kama hivyo na nyuma ikiwa kama hivyo, ukafanya viatu vyako virefu na ukapendeza sana, na unaweza kutokea mtoko wote vile unakupendeza. Ama unaweza kushona nguo kama hiyo tunayoiona, mikono mirefu, tight, ina V mbele, ni nguo nzuri na yeye pia unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kuna aina ya mshono kama huu, mshono simple ambao umechanganyiwa na kitamba plain kwa juu cheusi, shingo yake kubwa imekaba mpaka juu, ni nguo nzuri na yeye pia unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Ama unaweza kushona nguo simple kama hiyo ukabeba na pochi yako na ukapendeza, na unaweza kuvaa kwa wakati wote na ukapendeza sana. Ama unaweza kushona nguo kama hiyo ukavalia na kilemba kwa juu, ukabeba na pochi yako na ukapendeza, na unaweza kuvaa kwa wakati wote. Kuna magauni simple kama hayo ambao unaweza kuvaa kwa wakati wote na ukapendeza sana. Kuna aina ya magauni kama hayo ambao unaweza kuvaa na ukapendeza, ukidarizi ukavaa na kilemba chako kwa juu na ukapendeza. Ama unaweza kushona nguo kama hii ambayo tunaiona, ni nguo nzuri kamechi na kitambaa chako kwa juu ama kilemba kwa juu, na ukapendeza, na unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza sana. Kuna aina nyingi ya mishono kama huo tunaouona, ni mshono mzuri na wewe pia unaweza kuvaa na ukapendeza sana kwa wakati wowote ambao unataka kuvaa na ukapendeza sana. Kuna aina ya mshono kama huo ambao tunaouona, ambao umechanganyia na kitamba plain, amebeba na pochi yake, amematch pamoja na pochi yake, ni mshono mzuri na unaweza kuvaa na ukapendeza sana, na unaweza kutokea mahali kokote. Kuna mishono ambayo inapendeza kuvaa na viatu virefu kama huu ambao tuliopita. Mishono ambayo amevaa na viatu virefu ni mshono mzuri na pia unaweza kuvaa na ukapendeza. Ama unaweza kushona nguo yako kama hii ukadarizi juu, ukafunga na kilemba chako kwa juu na ukapendeza sana, na unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza sana. Kuna aina nyingi ya mishono kama huo tunaoona, ambao amechanganyia na kitambaa cha wavu kwa juu, amefunga na kilemba chake, mshono wake wa tight, ni mshono mzuri na pia unaweza kuvaa na ukapendeza sana, na unaweza kuvaa kwa wakati wote na ukapendeza. Kuna mshono ambao simple kama huo tunaoona, amechanganyia na kitambaa kingine, amependeza na pia unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Hivyo endelea kufuatilia channel hii ili uweze kuona aina mbalimbali ya mishono nitakao kuwa na kuandalieni.